Ndawe kwa ndani, unajua ulishika ulikamatwa na bangi. Wewe mzee ndawe ndatupa ndani za yama. Unacheka na bande? Eh. Unacheka na ndani. Unacheka na askari? Eh. Ndawe kwa ndani na hii serikali ya Kenya hapana mjeza. Bada weka. Sawa, ziegi wewe ndani, acha nizamie sawa? Sawa sawa. Serikali hapana mjeza. Ama utoe kitu kidogo? Nizamie kijana.